Ja, nein, da gut, jetzt sag ihm. Mal rein, tja. Nimechoka. Mbona mbichi hizi? Babu kasema kule hamna usalama, tuje kuanika huku, kule kuna panya lodi. Ona, ona jamani alivyonilipulia, ona alivyonilipulia nguo jamani, ona. Sere, muinuka twende, inuka twende. Babu yeye kasema hela ndogo. Ndio nimefanya kumbembeleza hadi akakubali. Asa tuende tena tukamsumbue. Ah, sio vizuri. Hebu inuka. Inuka nisikilize mimi. Chafua hivi. Njoo. Leo naumbuka.